Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Suleiman Bishanga, amesema ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbalizi hadi Shigamba umefikia 40%. Mhandisi Bishanga ameeleza hayo wakati akizungumza mbele ya kamati ya siasa ya wilaya ya Mbeya vijijini, ambapo amesema kuwa hadi sasa kazi zilizotekelezwa ni pamoja na umwagaji wa vifusi na ujenzi wa makalavati, hatua inaonyesha maendeleo mazuri ya mradi huo. Ameweka udongo mwingine G3, ameweka udongo G7. G3 ameweka kwa 100%, G7 ameweka kwa 70% na G15 kwa 65%. Na kwa sasa hivi alikuwa amesubiri kwa maana ya e-box cover ikamilike na hii nyingine, alafu aweze kuruhusu upande mmoja na upande mwingine uweze kuendelea. Na kishamaliza kufungua hapa sasa atalazimika kuweka layer zingine ambazo ni C1, CRR. C1 tuna stabilize na cement. Alafu CRR inakuwa ni kokoto, alafu then anaweka lami juu yake. Hizo ndo kazi alizobaki nazo. Na nimesema amefikia 40% kwa maana ya utekelezaji. Na hapa katikati alikuwa amesimama kwa sababu ya fedha. Hizo 40% alizofikia mpaka sasa hivi hatujalipa fedha yote. Na tumeshawasiliana na serikali kupitia makao makuu, muda wote anaweza kulipa hiyo fedha ili aweze kuendelea na kazi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya siasa wilaya ya Mbeya vijijini, Hakimu Marupindi, ameipongeza TANROADS kwa kuanza ukarabati wa barabara hiyo muhimu, huku akiwataka kuongeza kasi ya ujenzi ili kukamilisha mradi huo kwa haraka zaidi. Siku chache nimempigia baada ya kupewa namba yake juu ya kwenda kule Kikondo. Akaniambia mwenyekiti, nikamwambia mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Kwa nipo ushirikiano, akasema bwana, mbona tunawasiliana na diwani wa kule, labda hajaniambia. Nikampigia diwani, hebu mpigie meneja ili mwambie sehemu korofi ni. Lakini baada ya siku mbili nikaambiwa ameshatengenezwa. Na nikawapigia watu wa kule, tayari wakatoa ushirikiano kwamba tayari. Mimi nikupongeza. Mwanzo ule kweli na mimi nilikubali kwamba tumempata meneja mwingine nzuri. Sasa huyu anayesema ni mwenezi wa wilaya yetu, ndiye anakaa maeneo huko. Tumegawanyika sehemu mbalimbali. Wa wazazi anatoka huko. Kwa hiyo kila wakati tunapata update ya kila mahali ambapo kuna shida. Mimi nikuombe. Kwanza nishukuru kwa mwanzo kwa taarifa yako nzuri. Kwa namna ambavyo tumeelezwa ulikotoka na hapo umekuja kwetu. Na sisi tunategemea kwamba tutapata mkombozi wetu kuhakikisha barabara hii inaenda kupata mafanikio makubwa. Kati ya kuunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wetu wa Mbeya DC. Pale Shigamba ndio sehemu ya kuunganisha. Na kama kweli kuna ushirikiano ambao utakuwa ni mkubwa umetoka kule, mimi nikushukuru kwamba Mungu akusaidie ili angalau na sisi tupate manufaa. Ukiangalia katika jimbo la Mbeya vijijini, tunahesabu mahali hatuna barabara ya lami kwa sababu sehemu nyingi iliyopitia sio sehemu kuu ambayo inahusika ina watu. Hatuna barabara ya lami. Ni sehemu ambazo ni chache tunazoziona, lakini hii ni barabara kuu ya mapito kama ulivyosema kati ya Malawi na nchi yetu ya Tanzania. Mimi nikupongeze, nikuombe tu ukashikamane kuwa kitu kimoja, kwa sababu tunapoangalia hii hali na sasa hivi tuko hapa sehemu ambayo ilikuwa inaombewa sana ni barabara hii ya kutoka Iwambi, eneo hili ndio linaloombewa sana kutokana na ajali zinazotokea mara kwa mara. Lakini utashangaa leo watu wako Uyole kule wanatengeneza, wako mahali kwingine wanafukia hii sehemu korofi ambayo ina adha, ambayo ina shida. Ndio wao tunawaza hivi, ni kwa nini kama Mheshimiwa Rais alishatoa fedha na ombi la kutoa fedha za mapili ya njia yetu ile ya malori, wakaamua kuhamisha hela nyingine angalau iokoe sehemu ya barabara ya mchepuo, ilinde maana yake ilikuwa ni eneo hili angalau litengenezwe kwa haraka. Kutoka mkoani Mbeya, Jacqueline Mwangama, Clouds Habari.